Leaders, it's very embarrassing wakati mtoto mdogo wa class 1 anakuja anasimama hapa anaanza kusema tunaomba viongozi washikane pamoja. Yaani sisi tumefika mahali mpaka watoto wanajua washikane pamoja. It's very embarrassing. Yaani watoto mdogo wa class 1 wanaimba hapa wanasema viongozi washikane pamoja. Nataka kusema hakuna kiongozi atapewa kula 2022 kulingana na vile ulitukanana, kulingana na vile ulipiganisha Tharaka-Nithi. So what as leaders, nekitele kutu wa kiyo makiti, akome katiba mizuli. Ili usikuja kututukua midwe, katikati, umeanda kubadilisha miti katikati. Wakati ya siasa itafika, na tutaomba kura. Na kusea kwa tukiope kura, lakini kuomba kura, isiomba kiukabila, na matusi, na kupiganisha watu wa Tharaka-Nithi. Lakini hivi tukiwa tumeanza vita mapema sana. And I can tell you wananchi wa Tharaka-Nithi wanachoka na hiyo vita. So exactly the governor, mimi ombi yangu kwako leo. Ila mkutano ya leaders wa Tharaka-Nithi. OFCS, members of parliament, the senator, the women MP, tuite zote. Yule atakuja tutajua taki viongozi wafanye kazi pamoja.